Shabani Kadogo. Mama Yusuf de Mosa. Anaitwa Kongoya Pande sa Kigamboni mzee. Sauti sana. Kidem chakuku. Mama Yusuf de Mosa huyu wa Sinza. Big mama huyu bwana Piti na kibati cha Uruguay. Nisalimie mwanao unajua tu pamoja. Lakini pia mzee Bwaru wa Piti, mzee Bwaru. Bwana safi sana. Sio kama wanataka kupendeza watoto wa mjini atuvai midosho. Lakini pia tunapendezesha vizuri kabisa na yule jamaa anaitwa Kaitan and Diamond Platinum Fashion. Jamaa mmoja kati ya jamaa mmoja ambaye pia anaweza kupendezesha vizuri na ukaendelea kuenjoy zaidi. Bwana safi sana. So mpigie Kaitan kupitia namba 0789 37 95 86. Okay, asante. Bwana kikubwa tu kwamba Tanzania wote tunawakaribisha sana kwenye kibati cha Uruguay. Bwana sisi ndo tunaanza namna hiyo hapo. Vibe kama lote. Ukiangalia kwa rakaraka ndani tumedamshi kweli kweli. Ukiangalia hapa double kick. Ukiangalia huku togabe. Yaani tunakula na madhumuni ni kwamba Watanzania wote wanaona sasa waheshimiwa tena watu wa marketing, sales and promotion bwana wako hapa. Lakini rakaraka ukimwangalia hapa tuko na mheshimiwa anaitwa Hamis Mavengero. Ndiyo. Lakini pia akiwasambamba na Ramadhani Kimomwe bwana tuko nao leo. Hao bwana huyu jana alisema tumuite Kimomwe Togabe. Togabe. Bwana alafu pia unajua chochao ni kimoja. Chochao ni kimoja. Kazi yao ni moja. Kwa hiyo hata kipindi ambacho tunapiga nayo ma story inamaanisha kwamba swali lolote takalolizwa kwao maana yake wana uwezo kulishambulia wote kwa pamoja. Okay. Bwana habari za wakati? Nzuri. Bwana za toka jana waheshimiwa. Salama. Mambo yanakwendaje? Tunashukuru. Tuko salama. Ndio. Tumerudi tena. Yeah. Na tunafurahi tuko pamoja kwenye kibati cha Uruguay. Ndio. Kipindi chetu. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Asante sana. Asante sana. Bwana unaniona ni Hamisi Mavengero. Yeye ametoa shukrani za dhati sana kuona kabisa kwamba kibati cha Uruguay bwana kinarindima vizuri. Bwana hichi ni kipindi cha Kiswahili. Yeah. Mambo yote ya Kiswahilini yanapatikana hapa kibati cha Uruguay pekee. Yeah, sisi ni Waswahili ambao tuacha asili yetu Tanzania nzima. kwamba kibati pekee ndio kipindi pendwa cha singeli Tanzania. Bwana lakini pia tuko na mheshimiwa Ramadhani Kimomwe au Kimomwe Togabe. Bwana karibu sana kiongozi. Bwana asante sana. Nimefurahi sana na umenipa vibe. Ani sikuchoki. Ani sikuchoki. Unichoki ndio yangu. Asante sana. Bwana mimi nafurahi sana. Ndio. Tumerudi tena sababu vibe ya jana ilikuwa nzuri. Sasa leo tumeona tena hapana kwa sababu na sisi ni na kibati cha Uruguay. Ndio. Ni familia. Tunasema hapana. Tumerudi tena. Na bahati nzuri tulisikia sikia kuna Shoro Mwamba baadaye leo atakuwepo. Tunasema hapana tuwezi kukosa. Na sisi ndo Togabe. Togabe bila Togabe hamna kibati cha Uruguay. Tupo pamoja, tunashukuru sana. Bwana ni kweli unapozungumzia kibati cha Uruguay lazima utaje wadhamini wetu wakubwa wawili ambao yani neno unaposema tu kibati cha Uruguay lazima ukisha unamtaja Double Kick. Ndio. Lakini pia lazima umtaje Togabe Group of Company au Togabe Super Sembe. Kama tutamkini basi kwa pamoja Togabe Super Sembe. Biza bora kwa chakula bora. Kama tuanze tena mwanzo Togabe Super Sembe. Biza bora kwa chakula bora. Bwana kikubwa tu kwamba tupe mrejesho. Unajua toka jana ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpemba ametisha sana. Kakumbuka slogan. Bwana ukiangalia pale Channel 10 Plus naona waheshimiwa toka mlivotoka. Toka mlivotoka maeneo ofisini pale. Kwa kweli mlidamshi sana kwa sababu mpaka mnaingia kibali cha Uruguay. Bwana hebu kwanza tupeni matokeo kidogo kwanza ya jana. Yalikuwaje? Imekuwa kuwaje? Ya kiukweli. Hatuna la kusema kwa sababu mwitikio kiukweli ni mkubwa sana. Ndiyo. Kwa sababu tukielezea order tu za jana mpaka leo kwa kweli sio tulibidi tushangae tukasema kumbe Togabe na wapenzi kiasi hichi. Sasa wakajaribu kutuboost zaidi ya zile tani tunazozalisha tuongeze speed kwa sababu tumeamini kwa kweli Togabe ina mwitikio wa watu kwa sababu kuna watu wanapiga sirali. Ndiyo. Sirali ni mbali sana. Yeah. Tukasema
Lana ni watu watu wanataka bana tunataka ipenda bidhaa zenu tumezisikia tumekula zimefika huku tunaomba msogee na huku kwa kweli sisi hatuna cha kusema zaidi ya kusifu kibati cha Uruguay ndio yeah, mko vizuri yeah. Bwana lakini pia kibati cha Uruguay bwana hatuwezi kuwa na nguvu zaidi tofauti yenu yeah. Kwa sababu kibati cha Uruguay kinapewa nguvu na walezi yeah, yeah. Walezi ni double kick sambamba na Togabe yeah. Super Sembe bwana karibuni sana lakini pia tukizungumzia swala la uzalishaji bwana vipi mnatosheleza soko kwa sababu tunaona soko ni kubwa sana soko ni kubwa sana sasa vipi mnaitosheleza hilo soko jamani nilisema hili kikweli kiukweli kabisa tunakizi tunakizi kwa sababu hata kabla awali mimi nilisema tunalisha jiji kwenye matamasha yetu ya awali tulifanya nyuma nilisema tunalisha jiji lakini sasa tumepita kwenye jiji mpaka okay. Tumevuka mipaka ya nje ya nchi manake tuko mbali sana kama alivyosema meneja mwenzangu wa mauzo hapa na promotion ndio kwamba tumepigiwa simu kutoka Silali sisi tuko Mwanza tuko Dodoma tuko Dar es Salaam tuko mikoa ya karibuni hapa nani Mtwara ndio sasa tumetoka nje ya nchi kwa hiyo sisi soko tunalimudu na hii ni sema kwa sababu tuna uwezo wa kuzalisha tani 40 kwa siku kwa hiyo sasa sisi sio wa wasiwasi na kingine nijaribu kumsaidia na mwenzangu hapo kwa sababu unajua kwa hali ya kawaida uwezi nyumbani kwako watu wasishibe wakashibe nje ya nyumbani sisi hapa nyumbani wanashiba ndio kwa maana tulivuka nje ya mipaka kama Togabe kwa hiyo amini kama tulienda Rwanda Kenya sasa wai Tanzania tusinde kuushibisha kwa tunaamini watu watafurahi kama wanakula Kenya Tanzania inabidi wasaze kwa waamini Togabe mzigo upo kama nilivyosema jana tunalima ndio tunachakata wenyewe tuna supply wenyewe kwa kama Togabe sio kitu kidogo kabisa ni dude likubwa kwa huko tunapoelekea watu wajipange yani kiufupi ni kwamba Togabe ni kwamba upande wa uzalishaji manake ni wa kutosha inamaanisha kwamba wana uwezo mkubwa wa kulisha ndani pamoja na nje lakini unaambiwa kwanza wasiwasi kabisa nyumbani kwanza so wanalima na kuandaa bidhaa wenyewe na ni wauzaji wa nafaka aina zote jumla na rejareja wanapatikana mtaa Minazini karibu na jengo la makao makuu ya Kurasini pale. Lakini pia upande wa order popote pale ulipo Tanzania popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania bana piga namba hapo 0764 unajua kila sehemu kuna kodi zake si ndio kama labda uko Uganda unataka kupiga Tanzania si ndio namba hii hapa au labda kama uko Tanzania unataka kupiga Uganda na vitu kama hivyo si ndio lazima kila sehemu kuna kodi zake kodi za Tanzania zile zile tu +255 si ndio kwa hiyo piga namba hii hapa 0764 948080 0764 94 80 80 na niendelee kusisitiza hapo ukitoa oda yako sisi kama Togabe nilisema jana hata iwe saa 8 usiku sisi tutakufikishia bidhaa zetu kwa wakati popote ulipo bwana makofi kwa Hamisi bwana safi sana hata ikiwa saa 8 usiku umetoa oda tunafikisha nilisema hata mamalishe wasio na wasiwasi wote wafanya biashara wote ambao wana walaji wanategemea kutoka kwa mamalishe wale au wauzaji wote ambao wanapika bidhaa zetu sisi ndio sisi tutafikisha kwa wakati okay. Bila kujali muda bila kujali na kwa upande wa watu wa rejareja maana tumesema tuna uza jumla na rejareja. Exactly. Kuna mtu anaweza akawa anataka kwa rejareja. Lakini labda tuwaambie kwamba maduka yote waelezee vipi wako watu wa rejareja. Ili mimi niliweke wazi. Hata leo pia nimepokea oda asubuhi. Kwa sababu ya matokeo ya hapa. Kuna mama mmoja yuko Chamazi amenipigia simu asubuhi akasema mimi wananunua chakula. Stoku ya mwezi mzima nyumbani kwangu. Nikamwambia wala usio na wasiwasi.
sisi tutakufikia. Yeah. Kokote ulipo wewe. Mm. Bila kujalisha kiasi gani unataka wewe tukufikishie. Yeah. Sisi tutakufikia. Yeah. Alisema basi hamna neno, nikampa mimi namba ya oda ile. Yeah. Na uzuri sisi. Yeah. Achilie mbali magari, pia tuna usafiri wa haraka sana. Yeah. Wa pikipiki. Yeah. Huwa zinafika kwa wakati. Yeah. Bila kujalisha kwa sababu mji wetu una changamoto ya foleni. Lakini sisi tunaweza kumfikia mteja kwa haraka na kwa muda ambao sisi yeye anahitaji bidhaa zetu sisi. Yeah. Ndo nasisitiza hicho mimi. Okay, asante. Yeah, all right. Bwana, natumaini pia katika upande wa mawakala, pia mawakala pia unahitajika kwa wingi sana. Yeah. Endapo kama unahitaji kuwa wakala, vigezo pia vilielezewa. Kwamba uwe na kitambulisho ambacho kinakutambua. Kwa vile labda uwe na leseni ya biashara, utambue uwe na TIN number. Ndio. Ukisha kuwa na TIN number, tuwe na kitambulisho cha NIDA. Then kuna procedure ambazo sasa na sisi tunakaa kama kampuni, tunakuja kukukagua, tukisharidhisha basi tunakaa mezani, tunaingia mkataba, tunakupa wakala. Eh bana, lakini pia nikukumbusha tu kwamba endelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Togabe Mill, Togabe Mill. Upande wa Instagram, Facebook sambamba na Twitter. Togabe Mill. Bwana, kwa hivi sasa nipende tu kusema kwamba leo tuko nao hapa watu wa marketing. Tuko nao hapa mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kwamba usitoke, kuwa karibu nasi. Bwana, kipindi hicho tunawakaribisha, si ndio? Kutembelea mitandao ya kijamii. Ndiyo. Sawa, Togabe Mill. Upande wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia toa order kwa namba ya 0764 94 80 80. Bwana, kwa rakaraka, ngoma jana ulichagua ngoma ya Tamimu, si ndio? Leo unachagua ngoma gani? Tuanze kwanza kwa Ramadhani kimomo. Tungempa samani kwa Khamis. Mimi bwana leo leo ningependa kusikia ngoma yote ya Cholo. Ya Cholo Mwamba. Cholo Mwamba. Ngoma yote ya Cholo Mwamba. Mwamba. Mnyama. Mwamba geu. Mnyama. Alafu leo yupo hapa. Yeah, hatari sana. Asante. Tuna magesti, tuna magesti. Mimi naungana na ndugu yangu kwa sababu kwa kweli mimi Cholo namkubali. Okay. Kwa sababu Cholo ukizungumzia singeli. Ndio. Ni lazima mzungumzie Cholo. Sasa. Yeah. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Yeah. Kipindi ngoma inapigwa ya Cholo Mwamba. Yeah. Nini mtacheza kidogo, alafu baada ya hapo mtenda kutulia pale kwenye kochi. Bado tunawahitaji sana. Bado tunawahitaji bwana. Ili angalau pia kipindi Cholo Mwamba anakuja pale kinatenga utosi hapa kufanya mambo. Kipindi mnaendelea kuburudika kwa pamoja, si ndio? Okay. Karibu sana, tuko pamoja. Maana sisi mtu tayari tugongee ngoma hiyo hapo. Ya Cholo Mwamba. Cholo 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 Bwana, Ramadhani, Ramadhani kimomo pamoja na Hamisi Mvegero, naomba wakumbushe namba zenu za simu. Muhimu sana, muhimu sana. Namba kwa simu ni ngapi? Wakumbushe 717 0717 62 62 80 80 62 62. Mimi ya kwangu ni 0713 0713 50 5045. Okay. 50 50. Kama alivyosema Ramadhani jana. Ndio. Namba yake hajawahi kuzima, hata mimi namba yangu hajawahi kuzima. Okay. Ndio, tuna saa 24. Bwana kidevu unataja moja, mimi nataja moja. Haina shida. Bwana, namba hii hapa ya Ramadhani kimomo, yeye namba yake ni 0717 62 80 62. Bwana, namba ya Hamisi ni 0713 50 50 45. Bwana, safi sana. Yeah. Imeisha hiyo. Sina mtu tayari, tuondoshe waheshimiwa. Kaeni pale mtulie vizuri. Cholo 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 cholo